huku tunapoelekea, wanaume watafungiwa ndani ya manyumba, watoto wa kike waende watafute. Maana wanaume wamezoea pesa za mserereko. Yani sio wanaume wote, lakini baadhi ya wanaume wamezoea pesa za mserereko. Matokeo yake ndo haya sasa. Unafanywa walimboga na mwanaume mwenzio. Kwa kutaka maisha ya mserereko, maisha mepesi. Kutamani maisha alionayo. Mwenzako kumbe ameenda kujitindika lishetani lake, huko limempea pesa, siku mbili na kipande limemgeukia, we marinda yote ushayaacha kwake. Hauna faida yote, nyume yangukia. Lakini mkiambiwa tu, yani cha kusikitisha sahi kama ule jamaa yule anaitwa nani? Uwe sijui ni God Love, sijui ni Good Love, sijui. Yani kila mtu ameenda kujazana huko, anataka kuwa kwa grupu, amsikie devil vile yuwaongea. Matokeo yake atakuja kuambia ukichukua kitu, ukikeka huko kwa marinda, akikuweka unapata pesa, pia mtenda kuwekelea. Hakunaga pesa rahisi, yani pesa ukaja ukaipata ndugu yangu, ya jasho lako, afadhali mara 10 na kufanya ulale vizuri. Shetani atakufurahisha siku mbili na kipande, akuonyesha unaishi life nzuri, lakini life ya masharti kama yote akiamua kukugeuka, vitu zote na vitu waparuanja, ndio akumaliza chukue mali zake. Anakupa maisha starehe paka wewe mwenyewe unajisahau. Ndio hayo mwanangu. Unakuwa kazi yako unajifurahisha tu wewe mwenyewe na marinda ya wanaume wenzio. Lakini haya yote kwa sababu wanaume mnapenda maisha mserereko, hamtaki kufanywa kazi. Kwa hiyo saa hii nafika wakati ukiona kijana wako wa kiume pia washtuka. Mtoto hayuko, saa hii ilikuwa ni mtoto wa kike mtu yashtuka, kisa hii ni mtoto wa kiume mtu yashtuka. Maana hamtutaki. Mwataka hayo mambo ya marinda. Mbwage marinda. Na ndio nyisa wa marinda wamekuwa wengi. Yaani kila siku kizazi kinazidi kuharibika. Kwa sababu kutaka maisha soft, hakunaga maisha rahisi. Tafuta shilingi 2000 yako ulale vizuri. Kuliko upate mamilioni ya pesa unalala ukisimama simama kila wakati una wasiwasi wasiwasi. Ya kazi gani basi? Kama vile umeambiwa ukienda kaburini utabebwa na hizo pesa zako plus uchukuliwe na bagi uingizwe wewe mwenyewe uzikwe nazo. Utaenda tuwe mwenye na amali zako. Unaja gani kujumiza akili kiasi hicho? Paka wewe ndo tuwe marinda kwa mwanaume mwenzako, wengine ndo hao. Oh, unajua tulioenda kufanya kule hatuwezi kusema, unajua ni mtu na brand yake yapi? Yaliotokea kule yapi? Hakuna maisha rahisi, wanaume fanyeni kazi. Mwanaume atakula kwa jasho. Na kama utaki kukula kwa jasho, matokeo yake kila mtu atafunguliwa marinda.